Aisha, Aisha. Aqui é o Ivy, a batalha Raira. Luto Mukiwa na Gachaku. Como é que foi a Marangabi? Vida com a Dea Dena. Sakayo must go. Sakayo must go. Sakayo must go. Sakayo must go. Respect the bwana Ruto bwana. Ongea bwana. Mwanaume anaongea. Lakini kutoka za zile ile maandamano, watu walikufa, unakuja Kenya, unaenda. Ukirudi, unasanya. Ukienda, unakula. Ikiisha, unarudi. Ah! Tumerudi. Bwana. Bwana. Specific to the so-called president. It is not now you are going. It is not a matter of finance bill. This is another place. It's about us. It is about us, about our children, about our next generation. And you are going. For the fact of the two, you are going. Thank you. Any question? Any question? So, kwa majina naitwa Steve Oluoch. Tumeamua kuandamana juu tumechoka na maneno ya Ruto. We are very tired. At our young age, hata kuwa tuwezi oa. Maisha imekuwa ngumu. Hata kulisha bibi ni ngumu. Ruto ashuke. Zakayo ashuke. Kama mkazi wa Kisumu na kataa na reject finance bill. Hawezi pandisha lina mama wanatoa, wa mama tuzai, wapandishe pampas, watoto wateseke, munapandisha paka choo ya mtoto. Reject. Kwa majina naitwa Marina Shiri nasema ati hakuna Ruto tusinyeshe, sisi wasanii unaongeza bei ya basi, sasa tusinyeshe sisi.